Naam, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, na tumai buheri wa afya. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangalie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba siku leo kutakuwa na hali ya ukavu katika maeneo mengi isipokuwa katika maeneo ya Baringo, Eldoret na vile vile Elgeyo Marakwet, ambapo tunatarajia mvua katika maeneo machache. Kesho asubuhi kutakuwa na vipindi vya jua katika maeneo mengi humu nchini isipokuwa katika maeneo kanda pwani, hususan sehemu za Lamu, ambapo tunatarajia mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali itakuwa ni mawingu na vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, kaskazini magharibi mwa nchi, vipindi vya jua vitashamiri. Mchana na utakuwa kwenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Wasengishu, Trans Nzoia, vile vile katika sehemu za Baringo na Elgeyo Marakwet kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Hapa Nairobi kutakuwa na vipindi vya jua japo hali ya mawingu pia itatanda. Ukanda wa pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi kutakuwa na vipindi vya jua. Na hali ya joto ni kwamba vitafikia nyuzi 24 hapa Nairobi, 33 katika sehemu za Garissa na vile vile Mandera. Na basi kufikia hapo sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.